Tata Yasai, Guana Manengu Nora, Aleluya, Nekarato Bokoro Mogano, Tokorai, Ne Yesu Watumete, Tuasavara, Siyesu Yeromo Tulieko. Kama tunavyojua Ezekia alikuwa mfalme. Na Ezekia alikuwa anamtumikia Mungu. Sasa siku moja akapata habari ya kwamba achiandaeni maana utakufa. Na aliposikia maneno haya alilala kwa kitanda chake akaangalia ukuta akamlilia Mwenyezi Mungu. Ezekia akarakanya oriri mwati nangu kuwana tulikuwa na wane yali ganyi. Ezekia akarikele yi nyasi akamoleo mwanane. Na hito mwana tumanye te Ezekia akarengo mwoti. Na hito mwana yi yali yako na rao mwanane. Ya wate vio mwanane nga yi yala mwana nane ingo kubuwa kia suu wili ya mwa. Kumbuka nire nimekuwa nikikufuata kwa uaminifu. Kama wewe ukiwa mgonjwa, ukiomba, unasema baba yangu aishie juu mbinguni, naomba uniponye, unisaidie kutokana na ugonjwa huu. Nikipona, nitapeleka kitanda changu kwa kanisa, niweke huko, niishi huko, wengine wakikuja wananipata huko. Ondote lango manene ngweni kuruwa soma uwe lomo, elinde uko kwena, ingine kitandakia ni kanisa. Nye inde minyo, abande na goja wa yoro. Eke la uwe nini, ote ya ngantua uwa. Natura ya nato kala teki, natura uwe jari. Uwe ba. Angana ya nate ya liyasaya. Sasa Ezekia alipo lia kwa Mwenyezi Mungu, Mungu akasikia maombi yake. Wengi wetu ikiwa tumeugua kutoka ugonjwa fulani, huwa tunatafuta wachungaji watuombee, sisi hatujiombei wenyewe. Lakini ningeomba nikufahamisha ya kwamba ikiwa mtu ana ndizi na una mti wa kusaidia ndizi isianguke, cha muhimu ni ndizi wala si mti. Ikiwa unahitaji mchungaji ya kuombea, yeye ni mti, lakini wewe ndio ndizi. Na Biblia inasema ya kwamba ikiwa hatutanyenyekea miguuni pa Yesu, hata sikia maombi yetu. Ndio maana Biblia inasema mkono wa Mungu si mfupi kutuokoa. Dhambi zetu ndizo zimetuzuia. Ataramu wangu alinge igaka na katema kanisi mbaje tikonsabela kanisi mbaje tikondara ningwe na tikuji kanisi hiyo wale ko banyanya karo wale ko jaga korora wale ko okonyu kuwango okwale ko jaga kanisa karo kuwango yake etia kana bonsi ala bago jaga korora bibilia kana na bali bago jaga korora iba bago jaga sangereria mangana mabe bage na isiko bage ya mangana ya mabe Psalms 41, orang mana ya? Orang kau main sama orang terus tinggal kasa. Orang tua tu kalau nak jisik macam nak kasa ya ringge. Jadi mau kimu. Jadi ini zaman ni buat dia mau ojek. Orang ojek ni pernah saya ringge. Siapa dia pakai? Uzishi ni ukila na pika ya kwamba kanisa hajakuja kuniona, wajibaji hawajakuja kuniombea. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekusaidia, wewe rudi kanisa, shukuru Mungu. Na mtu akikuuliza, kumbe Mungu amekusaidia umepona, mwambie Mungu amenipona, sasa niko huru katika jina la Yesu. Tako na kawali kutuma na wewe timu ngoja kwa ndoroza ikomboni na wewe ni aye. Alegoja kakatuyo. Na wabi miliyama tewasabu supoti wani maziwani baka tatini. Amabako jawakaraba yamu wakonja kwa tewanga. Oyonumu uwe hili mura atuti mua kwa wali. Ngaya kuwa mbaya ya kamba ikuwe. Sasa Ezekia aliko pata apari. Akamulilia Mungu. Na tena Mungu akatuma Isaya nabii. Mwana wa Amos. Akamwambia ya kwamba, eleveni wambia Ezekia ya kwamba, nimesikia kilio chake. Mwambie, nimemuongeza miaka 15 ya kuishi. Akamwambia ishara. Zile akaona, alafu ajue ya kwamba, Mungu amemusamehe dhambi na makosa,
na amemwongeza miaka ya kuishi. Isaya atarasoka Biblia kwa maziko yeraro mwanaende ni mwana ni kwa nani waje sasa ni kama tevia yana tevia sakia una na mume ndire miaka 15 kwa manya heli na Biblia hivi ni manyeri akamwambia ni manyeri hiyo basi nikieleza hiyo hadithi nimeeleza Isaya 38 verse 1 to 6 hiyo mara ya kwanza nimeeleza ya kwamba Ezekia aliugua akapata ripoti ya kwamba haezi kuishi tena, akaomba Mwenyezi Mungu akamsamehe tena akampa maisha ya kuishi kupitia kwa nabii Isaya. Akaongezwa miaka 15. Katika hii miaka 15, naomba tusome Second Kings, Wafalme ya pili, 20 mstari wa 12 mpaka 18. Tuone ya kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu alimpa miaka ya kuishi alifanya nini. Nasoma, wakati huo Meradadi Baradani mwana wa Baradani mfalme wa Babeli alipeleka barua na zawadi kwa Ezekia, kwa maana alipata habari kwamba Ezekia ameugua. Ezekia akawasikiliza, akawaonyesha nyumba yote yenye vitu vyake vya thamani, fedha na dhahabu na manukato na mahamu ya thamani na nyumba yenye silaha zake na vitu vyote vilionekana katika hazina zake, wala hakupakuwa na hapakukua na kitu asichowaonyesha Ezekia katika nyumba yake wala katika ufalme wake wote. Ndipo Isaya nabii akamwendea mfalme Ezekia akamwambia, wasemaje watu hawa, nao wametoka wapi kuja kwako? Ezekia akasema, wametoka katika inji iliyo mbali, yaani Babeli. Ndipo akasema, wameona nini nyumbani mwako? Ezekia akajibu, vitu vyote vilivyomo nyumbani mwangu wameviona. Hapana kitu nisicho waonyesha katika hazina zangu. Isaya akamwambia Ezekia, basi lisikieni neno la Bwana. Angalia siku zinakuja ambazo vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako na hivyo vilivyowekwa akiba na baba zako hata leo vitajukuliwa mpaka pape. Hakitasalia kitu, asema Bwana. Na baadhi ya wanao watakao toka kwako utakao wazaa watachukuliwa mbali, nao watakuwa watowashi chumbani mwake mfalme wa Babeli. Ezekia amepona. Mfalme wa Babeli amechua ya kwamba aliugua, amepona. Akatuma watu wake wakaleta zawadi kwa Ezekia. Walipofika nyumba ya Ezekia, Ezekia alianza kuwaonyesha kila kitu, ikiwa ni mahali alikuwa analala, akawapeleka huko, akajiuliza ya kwamba ningefariki hizi koti zote, hizi suti zote zingebaki. Hiki kitanda lile kiko na kikubwa na kuna hii kingebaki. Akawapeleka rumu ya silaha, akawafikisha huko, akawaambia hizi ndio silaha zangu za ufalme. Akawapeleka mpaka kwa shamba, akawapeleka mpaka mahali alikuwa anaweka pesa. Akawaonyesha kila kitu. Ni kwa sababu gani? Angefariki, hiyo vitu zote vingebaki. Na kwa vile hakufariki, sasa anawaonyesha. Alafu baadaye nabii Isaya akakuja tena,
Akamuuliza hawa wametoka wapi? Akamwambia wametoka mbali, nchi ya Pape, wamekuja kuniona. Akamuuliza wameona nini kwa nyumba? Akamwambia wameona kila kitu. Akamwambia ikiwa wameona kila kitu, hivi tusote na hata zile za babu yako na hata watoto wako wataenda Pape. Ezekia achakorwa. Ezekia kawaeka na ninyo mbengima. Akawaza kizika kawala kimu wanume wevi Isai. Akakora. Na hindi Isai akatumua. Ongo jakamuna ranga ibarule. Barulare. Kile kona ranga ikuna alwara. Bakile kona ranga atumi uwe. Nomuru otione. Ezekia kena susana isati ilungo mitatu. Ewa tango manda na ilu kaini. Makala wanoni kesu sana. Ena aleso ikwa ya nyora. Ono! Mungu wakiyotumilo yone. Ochia kararoe, otumila wantumala mungu wakiyotumilo mwaka. Oboro kili kegento. Ezekiyo kina na Isaiyo kina na edo mata ya kina wana muna kuwa bora kukegento. Emi tebyo si kuwa bora kia. Na wili vyeji soko uchiao. Ama akana bao. Mion sipi miachira papa yomo somba. Niki kiaga miyanga na papa yomo somba. Seke ya dikoronu konsi. Second Chronicles, chapter 32, verse 24. Uko kuna sababu. Sijui Second Chronicles ni mambo ya nyakati. Ama ngana yeviro. Katika siku hizo, Ezekia akaua akawa katika hatari ya kufa. Akamwomba Bwana naye akasema naye akampa ishara. Walakini kadiri alivyofadhiliwa Ezekia hakumrudishia vivyo kwa kuwa moyo wake ulitukuka. Kwa hiyo ikawako asira juu yake na juu ya Yuda na Yerusalemu. Hata hivyo Ezekia akajinyenyekesha kwa ajili ya huku kutukuka kwa moyo wake. Yeye na wenyeji wa Yerusalemu hata haikuwajia asira ya Bwana siku za Ezekia. Pia historia inajirudia ya kwamba alikuwa mgonjwa karibu kufa. Akaomba Mwenyezi Mungu akamsaidia. Lakini alipopona hakuchukua nafasi ya kukumbuka Mwenyezi Mungu. Hakunyenyekea. Nikumaanisha nini? Waliokuja kumuona vile aliugua mpaka amepona, hakuwaambia ya kwamba Mwenyezi Mungu amenitoa mbali. Instead, alianza kuwaonyesha vitu. Sasa, katika hii harakati ya kuwaonyesha vitu, Mungu akakasirishwa na Ezekia. Nikile kolera, oma nina kola, nenda kumumu wa Ezekia. Nekiengera, alabacha komorora. Taile tiri ibagayo uweturo, manana nonyendimo. Iga ile tiri ibagayo komoro kili kutubia lego jagotigara. Elinde liyo maene akamechihua. Niki Ezekia akolete. Teke tie asomo siwa maene. Aku nyenyekia mbele za Mwenyezi Mungu. Eke wekagaichio maene. Elinde ke Ezekia aja kuinyora. Ngoi kile pape. Eke aja kuinyora ama. Una hiyo maene amoruse tie. Elindo maene akamualera. Enda mumu yo maene tiacha Yerusalemu. Asengakia Ezekia. Hallelujah. Nataka nifanye application sasa. Maana nimeeleza historia ya Ezekia. Nimeeleza kutoka vivumo mbalimbali.
nimeeleza from different chapters, lakini historia ni ya Ezekia tu. Na haya silomo kano haya mbogumo mwoti Ezekia, lakini ya Eze, chivu kuisato. Ono nintake tenkore application. Una ninki omo ganabue sekia omo to saumia ninki omo nene agane tieto kore. Omo nene oto sese nilie ase nchere ya mone yele. Ta ima mama kuku anakore nge ringa ngakiura saumia wana. Inga kiura kore mara agere. Inga yura rusi oba soke. Omo nene akaiwole nchera lerombu yole. Dari mangana inkuwa wamo ruwaire, otamo ruwaire angeno wakua. Mwanana atawakoyi wakagwena. Eke wakua wena, eke rama shiriki bagoja wakorora, wakaswa kwa wawaki alana wa omu na wako shugulikera. Wakire wate anga wakungu somi abana, onyenta someti abana, na ujiye nare kwa wamoe. Iwo ilari waga, yoko togi abana wa ye, uye uye uruwete meremasa abana. We boy or the Gisemi, we boy or the Gisemi Sava Yagitari, we boy or Sesemitiavana or Nagayora Givesa or Navatoyavan. But if you get a move on the Mujaria, we go up Mugonjua, Tariku Kufa Kama Ezekia. Mugwa Kusaidia Mira Muliria. Ah, Naila, when they tower, what to talk or Majiri wa Missouri. Walikupeleka katika mahospitali mbalimbali tena makubwa makubwa, ukamulikwa vilivyo na machines. Mungu amekujalia na umepona. Ikiwa tumekuja kukuona, haujachukua nafasi ya kusema ya kwamba Mungu amenitoa mbali, instead unaanza kusifu watoto wako. Nasema kama huyu askari walikuwa wanajiona na daktari mmoja huko Eldoret, wakaongea nikapelekwa huko. Kufika huko uwanja wangu haukuonekana vizuri. Kama huyu ni Dr. Kenyatta, nilipelekwa huko nikamulikwa na mashini, na ikakuwa baadhi ya kwamba hizo mashini ndio wakati zilikuwa zimeletwa kutoka ng'ambo. I was the first person. Uyo ni wapili. Uyo ni mwalimu. Dari graduate from Maseno University. Uyo naye alikuwa na rafiki yake huko Tenureki. Walinichukua huko. Kufika huko. Tenureki. Nisibutari kubwa. Niliangaliwa vilivyo. Nikachunguzwa. Lakini kwa bahati mbaya, ugonjwa haukuonekana. Na huyo ni lawyer anafanya Mombasa. Sasa ilibidi nichukuliwe huko. Nikachukuliwa huko, nikapelekwa ile hospitali ile watu wa mataifa wanachukuliwa. Nikafika huko na wao pia wakanichunguza na mashini yao. Ikawa bahati nzuri ni ugonjwa moja ukaonekana. Sasa nikaona huyu rafiki wa huyu ni mchunguzi sana. Bila nimeelezea hivyo. Ameongea juu ya Mwenyezi Mungu. Ameshinda akisema nini? Watoto wake. Unajua wazee hawajali. Nilikuwa na mzee lakini hakuwa na acha. Yeye alikuwa anasema sasa mchukueni tu. Hiyo ndio kazi yake. Mimi hata hakuja kuniona hospitali. Kani sasa mzee ni kazi bure, hata akiaga hana faida. Yaani unachukua wakati wako kusivu wale walikusaidia, na ujakumbuka ya kwamba aliyewafanya wakusaidie ni Mwenyezi Mungu. Hiyo ikafanya Ezekia akaenda pape. Sasa ningesema nini? Ikiwa Mwenyezi Mungu amekutoa mahali, chukua wakati wa kumshukuru. Unapoelezea mtu historia yako mahali imetoka, usiza Mwenyezi Mungu. Ikiwa unataka ubarikiwe, lazima ujisushe vile Ezekia alifanya. Omanana nawe ni kitule
kaye asekele yesi atokonyira nakyo bana bana atore akato kyumonto wate wale tanyarebe alamwana natali ikiri anya tali nyarebe alamwana natali moyo anya tali nyarebe akatida ikaze na ikire yani kuwe na kaye oreta ti virenga ri byungwa jamia so hiyo nyasae bana kweka akia bana bana bali bali sana akoda kweka kimwa mosaje ere na ruate. Lakini ngatingoro kinienda nazomia bana. Elimosaje takwe. Ngiara mera ya mosaje nakara dhiki. Teriyo mosaje amaya. Lakini ada mosaje aya na bwa. Ingatingoro kininga somia bana. Baku musomia bana. Ingakora mosema ki. Na ari ko rumo gondo. Rumo ari ko mogondo mo kaso liyo rawa akire. Ha. Oja ko ikoro so tengo atu mo kase kyari yo ndi akinto mo kaso kaisa. Oja ko ikoro liyo ma to ko me ko mo kaso kaisa. Wewe kiwa na ni ai ai. Oyo huku ngako eke ayero kwa suo liyo liya ni wanata ya hoi sanete. Longi te ato katea. Anyo manano kwa sese ni kwa sena asembi ya sara. O manano kwa ntirubu wa robo. Irani mwaka kumwere ni nga mbi ya mwa. Teo manane nga mbi ya mwa no. Ah, seke rani ya gana. Haleluya. Taha kwa mwa mwa o maite ni ini right. Aki ato ato katea na mwa wani samenti wani ya sige usi. Aja nga kora ni nga chai masumo ni ro. Aroroka kanga waisire mwa chaka kubale visio ekema se ekemo no kumio uya wanya saa kwano mwoto wakumio uya wanya saa no yu kunyuranga no manene odetiru warobo kwato kuhila liba kaa kona matoki baliba atokonye tuweba ekia manana atokale ile mkuhila natoli tuchiko chaka mwia namba ya pili wakati watoto wako walikuwa wanasoma uliapa kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba ukinisaidia watoto hawa wakisoma wakiachiliwa pesa sawa sawa kwanza nitazichukua kanisa. Walipoachiliwa ikawa bahati mbaya kanisa iliandaa sadaka maalum ya kujenga kanisa, wakakuuliza mama, si tusaidie wale vijana wako na wao pia waweze kutuchangia. Mama ndiyo kusema ya kwamba wale watoto wangu hawajaajiriwa. Na hawa watoto wameajiriwa. Unakataa. Sasa zingine unasema ndio wameajiriwa, lakini kila kijana anataka kusomesha bibi yake. Wewe utaepa kwa wanadamu. Binadamu utaepa. Lakini kwa Mwenyezi Mungu hautaepa. Na ikiwa umemuomba Mwenyezi Mungu atakujibu vile umeomba. Ikiwa umemuomba ya kwamba hawajaajiriwa na wameajiriwa, hautaona hizo pesa. Na ikiwa wameajiriwa na unakataa, hautajua vile hiyo kazi itaisha. Maana umemuomba Mwenyezi Mungu asimamize hiyo kazi. Mama anasema nyinyi ndio mnachangia kanisa nyinyi peke yenu. Kwani ile kanisa si hata kila fulani na yeye ako na watoto wake? Yaani unaona sijui niseme nini. Oh, atakulia ila soma nani? Hata mama wanene waongoje kigerekio. Ewe niende. Iwana akora kento kete na kento kete. Ewe ikatika kijirike ya mokorua. Omo ndo yoguye wacha otika. Ilia tele tena kwa wongonya, ni mkone BZD. Oti kama mama hiyo, oja kama mao. Ayakuwa kakira mamao, liga sandiro. Mbile nasema katika kitabu ya Wagalatia 6:7, ya kwamba tusidanganyike. Unachopanda, nicho utafanya nini? Tito ngaineka, nyasaye tani kwa kwa uwe cheche, kiyoko simeka, na kiyoko mesa. Wakomba ni waliete chila kwa manana mwakonya waliko mwakonde na kiyama sohane kuwane. Eke wa manana mwakonya waliko mwakonde na liye biyasara vye ingoka. Wana wate vye biyasara vye ane kwa ranga niseko tiko mwondororo tingu wanda iwene nyoro honi jama seko misachi besa. Mati biyasara vita ketu mwondoro nyeno wana kiko mwia karamo akimye inyore anya kuwaliete ya. Biblia inasema ya kwamba usitoe ahadi ikiwa hautatimiza. Ecclesiastes 5:4. Ni heri usitoe ahadi. Mwa mwa ya tori ya ila wanya koronye matuli wiki kwenye ikiramia. Oma nani ya mananchu mwanana mwakonye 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 mwakonye
Without progress. No Ezequiel, que é a generation,
Bumia agia para o Perez. Esse é o Discos. É que ele está na água. O Perez ia levantar a água. Na água de agora, na minha mulher. E não era o Adventista aí. O que eu ia? E não era o Mané? Mate ali. E ele bate o bolso em cima do mesmo. Vai o chocó, vai botar a água. E foi que ele ia para aqui, para cá, para o Flamengo. Não, não vou ir ao outro aqui. 2. Biblia inasema Ezekia akaelekeza uso wake ukutani akamwomba Bwana. Sitaki kusoma kingine, ni hapo hapo tu. Huyu mfalme ambaye anaitwa Ezekia, jambo ambalo nimegundua hapa ni kwamba mtu anapoelekeza uso wake kwa ukuta akiwa kwa kitanda, kuna mtu mwingine anataka wani. Ninaposoma as I'm not married, but I believe all of us we know it. Mtu anapoelekeza uso wake kwa ukuta, hata bibi yake hakutaka kumuona. Watoto wake hakutaka kuona. Sasa alisema kuwa ni Mungu na mimi. Yaani hata sisi tunapokuwa wagonjwa, kuna mahali ambapo unasema injeroma hata madera, ode na mwana nyasaye konye kugwenda anaye. Ukuite pia wadema na kondole taini. Na hitu na watu mwichituwae. Ezekia, kakwena, ata unturo kusibuwae, akaibanya saa. Inea wano, kerekuwa ni waliwene. Wakati tumepata shida, tunaelekeza uso wetu kwa ukuta, nikana kwamba utaki wane watu wengine, kwa sababu kiwangalia, uenda, watoe mawazo yako kutoka kwa Mungu peke yake. Lakini unapopona, unarudisha macho yako na mawazo yako mwingine. Unaanza kuingilia mambo mengine. Haya ndio yalitokea utumishi wa Mungu Ezekia. Ekera alikwera kaandikete igabege tu usiwa yoje. Lakini kaanguena akaontoro usiwa ye akadigeri mutiro utimate utimuno ujiwe ji ekera wako ulikuwa tena kama ite jombe ngura tani jingi. Jimbo ndio kiwo kiaria. Akaibanya saa alikorere na mtu na watu wenye tego na mwana wao igeke ringe kanene tu asomire ya roho kidina na pili kunyo renya saa ulio tumsi aseme kando kuna mtu basi kitabu ya kitono mita kutate kwenye vitu vya zasuma hapo kwa zasati. Bile nasema kuwa Mungu alikuwa anawaambia Waisraeli watakapofika kwa ile nchi watukula na kunyo wasimsahau yule Mungu aliyewaelekeza na kuongoza jangwani. Kona hii historia ya Ezekia inarudiwa kitabu cha kwanza chenye umekufundisha na Isaya. Na exact kama hivi. Jambo lingine, enda ikawa vile tumeketi hivi, kuna miaka fulani tumeongezwa na Mungu. Maybe sababu wengine wamekuwa wagonjwa
kwa hali ya kutokuwa na imani kabisa. Lakini Mungu anakusaidia kutoka huko, si ndio? Ende ikawa tumepatiwa muda tena. Ujui ni miaka 10. Ujui ni miaka 5. Imefika wapi? Wakati tumepatiwa ruhusa hiyo sasa, tujaribu sana kusema ya kwamba ni uwezo wako na nguvu zako na pesa zako zikusaidia. Pale ni mkono wa nani? Wa Mungu. Uendelee kumpatia sifa na utukufu. Wakati mwingine hii ya pia Ezekia, kabla utakuwa pastor, ni kama kuna mtu anataka ripoti kwako ya kwamba ndio uko hivi sasa unaenda kukufa. Sababu tumeangalia Ezekia vizuri sana, amepewa ripoti. Kuna sikino fulani inakuja kwako, na wakati tuna umepona sasa, na ripoti nyingine inakuja mara ya pili. Tumeona watu wawili, si ndio? Wa kwanza ameleta ripoti, panga nyumba yako, unaenda kufanya nini? Wa pili anakuja, kuna watu wametembea kwako, umewaambia nini? Amepata ripoti huku, mtambua Yesu, umemtambua mambo yako. Wengi wakati tumekuwa waonjo, kuna watu wanatembea wakati huko hospitali, wengine wanakuona njia nyingine. Kuna mwenye analeta ujumbe ya kwamba utapona, na mwingine anasema utapona akitembea akisema ah. So unapoelekea kuaga dunia, una ripoti inakuja kwanza. Nani hapa amewahi kuelekea kuaga ili aweze kutuelezea? Because experience is the best word. Nani hapa? Tu ahora va a andar con cuatro de aquí, ¿qué haces? Aquí hay la vete, aquí un hombre te va a chingar, va a andar con menos niña. Doña no llora, ni con cuatro. Ahora me te va a chingar, me toca ver a la tuya, ¿cómo la tuya? Mora igual. La caería, ni con cuatro. Y como que me tenga, mamá, guarura. Como no, no, para el tiro, guarura. Yo voy a pasar, tenga, no, y que era, para que yo me tenga, me voy a morir, me voy a morir, me voy a ahora como como así como yo tengo aquí de aquí como no está aquí y está aquí de ti acá yo como vengo para el mar aquí ni yo como te digo mañana no para tu agua no y digo a mis hijos para tu mamá tengo que hacer ahora para tu agua por ahí está y va a salir ya rato voy a cantar no le voy a llorar por aquí ahora no sé qué tras por tu mamá no haya para tu chita no me acá me quiere curar. Na mimi ningependa kuchukua hii fursa kwanza kwa kusema sisi kama Ezekia. Ezekia tuko wengi kwa wakati na kipindi kama hiki. Tuna moja ya kwamba tunaweza kuongea sawa tunataka kumuita. Na pia leo tunajua labda tuko kama Ezekia kwa sababu tumepewa kama wakati wa Psalms. Tunasema ya kwamba vitu vyote ambavyo tuko navyo vyote ni mali ya Mungu. Na kitu wewe tunakasahau. Wenda, kama wazazi wana kumaweka watoto, kajua kanibu huka wako, kanibu kakakua. Wakati mwengenda, tunazawa wata watoto kwa wadea kwa wadea, kama kwa elekeza kwa wadea mwazo, tunazitahidi. Yana kwa kusema ya kwamba, tuwewewa fursa, kufanya hiyo mwazazi ya Mungu. Na kitu tutahali. Kama basa umesulumusa, umesema ya kwamba, kuna kote ya kwamba, umepewa fitu ya wate, ama umeomba, watoto wako wasomi. Wamesoma vizuri, lakini, wakati ambao inafika wakati ambao unaambia hata wakati kanisa inakuuliza tupea watoto wako wakuja hata wakusaidia kwa kanisa, unafanya nini? Hauko tayari kwa ajili ya kuwaleta kwa kufanya huduma ya Mungu. Kwa hivyo inatupasa leo wanaleta ujumbe wa Kristo itoa una Ezekia kwa roho tu wala ya ndogo huyu anaenda kwa na ndio kwa kama hivi ni sisi kwa mwana leo ni kama
was given the another chance. When they were young, when they were young, I think they were Lakini mwisho tunaona ya kwamba tuko sawa na wanaweza kwa sababu wakaangalia lazima tuwe na nafasi kama sisi ni wa Kristo tumekuja ni wa Kristo lakini kama tunayo ya kwa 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 ya kwa
ni kwa sababu gani you are not ready to confess your sins. Walo kato na kusaberua, kulene mimi ya umyonsi. Walo na wako na kusabera, lakini hakuna mabadiliko. Walo na wako na ya nasari ya tuwa wanyana. That is why Ezekia anapoletewa report. Hakuambia Isaya ya kwamba, ikiwa wewe ni mnabii, ikiwa wewe unafanya kazi ya Mungu, Mungu anakujua sana, sasa niombe, ili kulazimisha aongee na Mwenyezi Mungu yeye peke yake. Akara Ezekia kwa ndio bangana na Isaya. Katia na Isaya maerende koromo wani, na ende koromo tumishi ya sai, wana usagere na yara igwe. Iga aligerele tie ya si, agesa vereo mañane. Igo ogo sama watu nous, is very essential. Kueta ni masama yo ya batean na sabi. Wana kanda la tumba sabera vani. Na batea vika reiga. Eka rato ogo sabera, untune ziru, ayaneri toque. Y toca en el siglo. ¿Qué entiende? Como tú la puedes ver en el siglo, y te está puedes ver en el siglo. Bueno, no hay ahí, toca. Tú vas a conseguir. Bueno, vas a conseguir. Oye, lo muevo. A nadie te ha vivido, Seidi, ni huevo. Nada más ver. Ya, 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 na bakikia sende kwele la igoro yama antawa kinko baigua ni kwa nini Moses and Samuel were talking to God face to face ababa aliku kwa na nao kwa nene wai weli yogiri yo kwa nene munga kona na bakikia kala atika la wani wani waleko kwa kwale mbino mwete la so mwika waleko kwa na mwete la so mwika ilichuwa pa mwori waleku kwa na Mwana wake asende wakolera ngoro ya antawa. Tingu kwa tingu kwa ingwa. Ocho nje tali ku jikoi ku Musa. Tali ku jikoi ku Samuel. Ngoro ye bibi ane. Watu wana nda arare tiki ku saba. Eli ni sabu na watanga ngale la sabe. Lazima utie piti. Okoro mokia songo saba. Intu toba kuna jisiyo. Ngo ta kurara. Mana tega boyo de banya ko sabera. Ni que obe kritia baba bla tempo na goza de la mare cora gañol. Ora gañol e bara ai chi budi ko ba e tiara yo mañene ni ko na kri baba o anga me mi ao. Na tia ko era Isaia 59 verse 1 e o tia nga nama. O ko baba ko mo nene tiko li o ko ngi ko ta ni ale ko toria. Na mata e ta ti ne ti ata ni ale ko ko ma sabai to. E mi mi ai to na mi ya bari ne ki. Ya ko ata na nire. Hola, la ley, arriba. Yo voy a saber. Viviría a batear a la soaña, vamos a un cierto de tú. Y ahora a batear a la lana, te mira, le ves, vamos a ver a esa tiza, vamos a ver a esa cita. Ahí anda, vamos a ver, vamos a tu cobo. Utashinda, ukishuhudia harusi bila pasta, y ahí yo maombi yako. Mwenyezi Mungu awabariki.